Mlinzi mpya wa kiume alikuwa mara kwa mara akishawishiwa au kujaribiwa na wafungwa wa kike, lakini alijifanya kama haoni chochote na aliendelea kuwaongoza kwenda darasani. Hata hivyo, alipomuona mfungwa wa kike wa usiku uliopita, alijikuta akishindwa kupuuza majaribu. Moyo wake ulivutika na tamaa. Lakini tukio hilo liliandamwa na mkuu wa gereza, ambaye aliona kila kitu. Ni mwanasheria gani au msimamizi gani mwenye akili aliyekuleta hapa? Ni kwa ajili ya usalama wangu. Wafungwa wa kike ni sawa tu na wa kiume, wanawaza sawa, wanatenda sawa, na wanaweza kukutumia kwa njia ile ile. Ninajua, simama nyuma ya darasa na acha kuwatazama machoni. Siku iliyofuata, yule mfungwa wa kike alipokuwa anapita kwenye korido, alijisogeza makusudi karibu sana na yule mlinzi wa kiume. Tabia zake zikawa za ujasiri zaidi kuliko awali. Kabla hajaondoka, alimpa mlinzi yule ishara ya kujaribu kumshawishi. Mwenzake wa kazi aliona hivyo na akakasirishwa sana. Akamwambia awe mwangalifu na asiingie kwenye hatari au kufanya kitendo kisichofaa. Jioni hiyo, mlinzi huyo akiwa zamu na mwenzake katika chumba cha ufuatiliaji, alimwona yule mfungwa wa kike akijishika tumbo kwa maumivu batovo. Akaamua mwenyewe kuingia ndani kwenye eneo la wafungwa kumwangalia. Mfungwa huyo alisema tumbo linamuuma vibaya sana na hawezi kulala akiwa amelalia upande wake wa kulia.